Let me not say much, except to say for the roads, Sakaja, Namimi, we sit in what is called Nairobi Metropolitan or Transport Authority. Mimi ni chair, yeye ni vice chair. Mungu alipanga namna hiyo. Na kwa hivyo, one of the main projects tunataka tumalize ni yenye inaitwa Bus Rapid Transit System. Mliona kwa hii barabara tumetengeneza kidogo some structures. Tunatafuta pesa kidogo tumalize BRT ili tupunguze magari kwa barabara na tulete mabuses ile wananchi wataketi vizuri iko na proper structure na kwamba itasaidia pia kwa sababu itakuwa electric buses itasaidia kupunguza pollution kwa katika hii city yetu na watu watafurahia kutumia public service kwa sababu tutahakikisha kwamba iko na technology yenye inamulika driver unaweka your biometrics before you start driving ukiketi pale iko na proper cameras watu wanaweza bebwa bila wasiwasi bila pia fear watoto wanaweza tumia kwenda shule na kurudi because you can account for where a passenger is at any given time so mtuombe tunatafuta the funding tuko na support ya European Union tuko na support ya Millennium Challenge account ya kutoka US na wengine we want to make sure that Nairobi in the next few years will have a BRT system that will make the transport become better.